properly looked after, and the kids who are not in school, next term, they must be in school. Na kama kuna shule yoyote ambayo imeharibika, tutajenga mpya ili tuhakikisha kwamba watoto wetu wanarudi shuleni. Na hivyo ndivyo tutafanya in all other areas. Mumeniuliza mambo ya administrative units. Mumesema mnahitaji, sasa mmenichanganya, mmesema administrative unit ya sijui wapi na wapi na wapi. Tukiketi chini na hawa viongozi watanieleza, so that we can prioritize, ndio tujue mahali gani inatosha. Nimesikia Lotea anasema anataka ikatwe ile ya huko chini. Huyu Moroto anasema ikatwe ya kona hapa. Peter anasema ikatwe ya huko chini. Sasa ikikatwa hii sasa, tutakuja tuongee, si ndio? Ndio tupangane vizuri, ndio tuone vile itakuwa. So otherwise, wacha nichukue nafasi hii tena kwa heshima kubwa nipongeze Bwana Guru na familia yake na Defqi Group. We really appreciate, and I want to promise you that you have the support of the government of Kenya as you undertake this great investment, patriotic to the people of Kenya. You have my personal support and the support of the government of Kenya, because you are making a difference in lives of the people of Kenya, and we sincerely appreciate it. Many people may not tell you this, but I want to tell you this in public, that we value friends who believe in the Republic of Kenya. Wengine wanaongea, but you demonstrate in action that you believe in this country, and therefore we have every reason as leaders to support you as we support other investors in the Republic of Kenya. Watu wa West Pokot, sitaki kusema kuzidi hapo. Watoto mpeleke shule. Nimesema watoto mpeleke shule. Ogasi? Mmenielewa? Watoto tupeleke shule. Last year, tuliajiri walimu wengine 1056. Mwaka huu, kwa mapenzi ya Mungu, tutaajiri walimu wengine 1020. Kwa sababu tunataka kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma. That is our commitment, so that we can build a nation that we all believe in. Mimi nataka niulize wale niliwaambia madaktari jana. Tafadhali tukubaliane kama wa Kenya ya kwamba we must live within our means. We cannot spend money that we don't have. We cannot have a budget that we cannot fund. And that is why we have to cut down on expenditure. I said yesterday, we are cutting down. The budget Parliament had done of 4.2 trillion, we are cutting it down to 3.7 trillion. We are removing 500 billion because we must cut the size of the cloth that fits our size. Hatuwezi kuendelea to live large. And I want to say this. It will be reckless. It will be irresponsible, and it will be a betrayal to the nation of Kenya if we continue to borrow money and risk our country defaulting when we know that we can live within our means and we can cut down on our expenditure, we can enhance our revenue, we can reduce on wastage, and we can stop corruption so that Kenya can move forward. As I have told the country before, we are going to make the right decisions. Last year, when we make decisions to stop matters to do with unnecessary subsidies on consumption, many people did not believe in it. But now, unga ambayo ilikuwa shilingi 200 plus, saa hii guru huyu ameniambia amenunua hapa shilingi 100. Hapa kwenu. Hiyo imepungua. Dola ambayo ilikuwa imefika 160. Because now people believe in Kenya and they believe we have the capacity to make the right decisions. Dola ndio hii imekuja, imefika 130 ikiteremka chini. Mafuta inateremka chini. Dola inateremka chini. Jana ilitangazwa stock exchange ya Kenya, Nairobi Stock Exchange. Imetoka from being the worst stock exchange to the best stock exchange in the world. Stock exchange ya Nairobi ya Kenya. Sasa nyinyi, mnataka stock exchange ya Kenya ndio number one. Na nyinyi mko stock theft.
surely